Shadrack Miti, KTN leo. Huku utovu wa usalama ukiendelea kulizonga sehemu ya bonde la Kerio na hata Rais Uhuru Kenyatta kuagiza wanajeshi wa KDF kuingia na kukabiliana na wezi wa mifugo, wakazi katika kaunti ya Pokot ya Magharibi sasa wanaitaka serikali kuwaletea maendeleo ili kumaliza jinamizi hilo. Mwanahabari Elvis Kosgeya alipata fursa na kukutana na waliokuwa wezi wa mifugo ambao sasa wanasema wamebadili tabia zao. Na wajenga mashule, walete wabelege maji. Lukuwapata lopo na tuliangura lomuruswa. Wanakumbuka kama jana jinsi walivyokuwa wakiwangaisha jamii jirani kwa kutumia mtutu wa bunduki. Wanatufichulia kwamba bunduki walizomiliki walizinunua kutoka nchi jirani ya Uganda, ambapo zilibadilishwa na ng'ombe waliowaiba. Sina fikia nini kama zile hakuna bunduki, si hao wanaua sisi yote. Ndio sasa tuamua tununue. Sasa sisi saa hii hiyo maneno tumewacha kabisa. Serikali imechukua kitu yao. Tuliamua kuyarudisha ili watupatie ng'ombe yetu. Mazingira haya ya kijani kiwiti yanadhihirisha jinsi mui huwa mwema. Ilikuwa mali hatari sana. Watu wanakufa, watu hiyo yote akaona hii maendeleo ni mzuri. Naanza mepo kidogo huko masolo, watu wameanza kuja sehemu ya wewei kulima. So hiyo inabadilika. Jamaa hawa sasa wanadai watakuwa mstari wa mbele kuwatambua na kuwakanya wahalifu. Viongozi pamoja na wakazi wa West Pokot wameitaka serikali kuanzisha miradi kabambe katika maeneo ya Tiati, Laikipia na maeneo mengine ili kukomesha jinamizi hili la wizi wa mifugo. We can do 20 maybe every year. We are going to change the lives of people in the Kerio Valley, and the issue of insecurity will be able to be eradicated. Issue of poverty, we should be able to address it. It was very insecure to turn in this road in that time. Mbali na hayo, endapo serikali itaipa nguvu mradi wa wewei ambayo wakazi wa eneo la Sigoru itegemea pakubwa, huenda wizi wa mifugo ukatupwa katika kaburi la sahau. We share with all Kenyans that in wewei, in West Pokot, it's actually a home of peace. It's a home of harmony. You know, people of all tribes are staying here because of this project.